Sijui kama ameshajiuliza mbona mambo ingine hapa Kenya watu uchukulianga rahisi. Leo tunataka tuongelee mtu anaitwa Samindo Mushoki. Samindo amegonga mwaka mzima kama hajatoa wimbo. Kuna kitu moja watu sahau hapa Kenya. Passing ground. Passing ground. Mtu amegonga mwaka mzima hajatoa wimbo. Na nafikiria bando atakuwa kwa nini? Kwa si uambie bando tuko na wao watu wa. Si uambie tuko na wao watu anguka nayo anakuja. Si uambie kuna kina types G. Hawezi perform hizo nyimbo ametoa mwisho. Kwa nini Samindo ameishiwa na ngoma ama ni nini? Nini mbaya naye? Sisi kama fans wake tumekaa hapa mwaka mzima hajatoa wimbo. Sikatai yako na show, najua yako na show za kila wiki. But hakuna wimbo huyu jamaa anatuletea. Mwambie atasaulika bana, wa Kenya watakangi mchezo. Kusaulika ni sekondi moja. Kenya watakangi mchezo. Uki nini ni sekondi moja ushapotea kwa system. Na wanaendelea na washika vitu zingine. Kenyans are very busy by the way kama mjuangi. Sijui kama mnajua hiyo. Wanakusa wingi na sekondi moja na ndio wanakuinuanga na sekondi moja. Samindo. Samindo. Tasoka man, hebu acha mchezo wewe.